Hapa ni Saidi, duka la simu, tunapatikana maeneo ya Kongowe Mwisho. Hapa tunauza simu za aina zote, kama unavyoziona hapo, mzigo wa kutosha umeshuka. Zipo simu kuanzia shilingi 20,000, 25,000, 30,000, 35,000 na kuendelea. Lakini pia iko huduma ya video library, tunaingiza nyimbo kwenye flash, memory card. Lakini pia tuna laptop hapa kwa ajili ya kuflash simu, ipo laptop yenye uwezo wa kutosha, tuna flash simu za aina zote. Lakini pia vile vifaa vya simu, charger original kabisa, USB, card reader, protector, zinapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa. Tunapatikana kwa namba 0714 76 46 56. Njoo maeneo ya Kongowe Mwisho, tupigie simu tukuhudumie.